Siwasifiwe. Simunisalimia yawani hivi watu wa Kamwangi. Asanteni sana. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka niombe msamaha. Poleni, tumekuja kama imekuwa usiku. Poleni sana. Ni vile mambo iliendaenda sana, tukachelewa. Lakini mimi nataka niwapatie ahadi. Sawa. Tuko na deni yenu. Lazima turudi hapa mapema tena. Nego. Nego. Lazima turudi hapa mapema. Sindio Kamwangi? Tumekubaliana? Mimi nataka tukubaliane hivi. Sawa. Leo tumetembea na huku kwenu, na mimi nawashukuru sana watu wa Kamwangi, watu wa Gatundu, watu wa hapa Kiambu. Nyinyi ndio mlitupatia nafasi ya uongozi, mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Nego, si ndio mlitupatia nafasi ya uongozi? Mimi nawaambia hivi, ndio sababu tumepanga na tumejenga hapa Kiambu. Tumejenga kilomita 600 mpya ya lami hapa Kiambu. Nego, pia mambo ya stima. Wakati tulianza 2013, watu walikuwa na stima walikuwa 150,000, lakini leo tumefikisha watu 1420. Tumewawekea stima. Nego, saa hizi tumeweka bilioni 25 kubwa hapa Karemeno. Tumeweka pesa ingine damu ya Ruiru, kwa sababu tunataka watu wa Kiambu wapate maji ya kutosha. Nego, tunaelewana? Vile vile, kwa kujali vijana wa Kiambu, boss, hii nini yako ni mzuri sana, lakini sasa teremusha chini. Wale wako nyuma wanataka kusikia maneno inaendelea namna gani hapa. Please, tafadhali, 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 teremusha chini. Namna hiyo. Kwa sababu wale wako nyuma wanataka kuona hasla hako area. Ama ni aje? Tumekubaliana? Nimesema hivi, vile tulijenga shule ya teknolojia, tukajenga technical training college kule Kikuyu, tumejenga Lari, tumejenga Limuru, tumejenga Kidunguri, tumejenga Ruiru, tumejenga Gatundu South. Saa hizi tunajenga hapa Gatundu North, ili vijana wa hapa Gatundu North wapate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia. Nego, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu na vijana wa Kenya letu wanapata nafasi ya kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi. Nyinyi mnajua tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana.
mpango ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya wakulima. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya universal health coverage. Lakini wakati ule jamaa alitutembelea, ule jamaa wa Azimio ya Mawe, akakuja akasambaratisha chama yetu, akakuja akasambaratisha mpango yetu ya Big Four, akatuletea kifirani ya rege. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, Mungu alisimamisha rege. Hebu, si Mungu alisimamisha rege? Si rege ilinyamaza? Si alikuwa anajigamba ati nobody can stop rege? Lakini si Mungu alisimamisha rege? Leku, hey, hamwe, tuko pamoja. Sasa sikizeni ndugu zangu watu wa Kamwangi, mimi nawaambia hivi, mwaka ujao kitendawili haitaanza. I promise you, kitendawili haitaanza. Unaelewana? Ile kazi tumepanga ndio itaendelea. Tunaelewana? Na mimi nawaambia itaendelea namna hii. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao tunaweka bilioni 100 kwa agro processing, value addition, mambo ya housing, mambo ya manufacturing, ili tuwapangie ajira hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Priority number one ni kupatia hawa vijana wa Kenya ajira, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Lego, tunaelewana? Agenda yetu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba wafanyabiashara hawa wote wadogo wadogo, wale wameangaishwa na mashailo, wameangaishwa na fuliza, wa Kenya 14 million wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya predatory lenders. Tunasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali katika biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Na tunaweka pesa ya serikali kwa kilimo, tusalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Chakula ipatikane kwa bei nafuu na mkulima alipe haki yake. Tumekubaliana? Niko na maswali ngapi? Maswali mangapi? Tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu mnijibu. Mtanisaidia kujibu hiyo swali tatu? Ya kwanza, mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi tupatie hawa vijana ajira? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi uchumi, nione watu wa Kamwangi. Mnasema tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione. Tena wale wanasema tubadilishe uchumi. Haya. Mimi nauliza nyinyi swali ya ngapi? Ya pili. Nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ya juu ama tuanze hapa chini? Hapa chini. Hapa kwa hawa vijana. Tuwapangie ajira kwanza. Alafu tupange biashara ya mtu mdogo tuinue kwanza. Alafu tuweke pesa kwa kilimo, tutalisha chakula ya kutosha. Mnasema tuanzie hapa chini. Hapa bottom. Hapa bottom hapa. Kwa hawa wajana hawana job. Hapa bottom. Alafu tupandishe up.
Yani mnasema bottom alafu up. Bottom up. Mnasema bottom up. Tumekubaliana bottom up. Watu wa bottom up nione. Tumekubaliana. Swali ya mwisho. Kwa sababu imekuwa jioni. Mimi nawauliza watu wa Kamwangi. Nego. Sisi tuliunda serikali 2013. Kwa sababu tulikataa ukabila na tukakataa chuki. Na tukakataa migawanyiko. Sisi tumejenga reli. Sisi tumejenga mabarabara. Sisi tuma na hii ndio hii tumeunganisha. Mimi nauliza nyinyi. Sisi tuliungana tena 2017 tukaunda serikali. Ni kweli ama si kweli? Watu milioni 8 tukashinda uchaguzi na tukaunda serikali. Sasa swali mimi nawauliza Kamwangi. Sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara mbili. Tumefanya maendeleo mengi. Yani kuna mtu anaweza kutuambia kweli kwa hawa watu milioni 8 imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tuende tuletewe mtu ya kutendawili ya tuongoze? Hapana, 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 hapana. Siyo ni madharau. Siyo ni madharau. Siyo ni matusi. Yani ati sisi, yani tumekosa mpango. Tumekosa akili. Mpaka ati tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili akuja atuongoze? Bana, hiyo ni matuzi bwana. Ama ni aje watu wa Kamwangi? Hiyo ni madharau makubwa. Mimi nauliza nyinyi. Sisi tuko na mpango. Sisi tuko na mpango. Yaani sisi mnataka kutuambia jameni, sisi watu milioni 8 ati tumekosa mtu mpaka tunaenda kukodeshea mtu ya mawe ya kupigana na sijui nini, mtu ya kuvunja kila kitu. Ameharibu serikali yetu, ameivunja chama yetu, amesambaratisha Big Four. Ati akuja atuongoze? Bana. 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 Nego. Nego kana tiguo. Tuko pamoja? Na unajua, Ngoja. Na mnajua, tafadhali muambieni hawa kina Nyoro, waambie sisi tuko na akili. Wasiende kutuletea mtu ya kitendawili ya kuja fanya nini hapa kweli? Ama namna gani Kamwangi? Surely, good people. Yaani tumefika hapo? Hapana, hatujafika hapo. Hatujafika hapo. Sisi tuko na mpango. Sisi tuko na mpango. Si chama ni UDA. Hii ya wera ni wera. Hii ambaye itatupangia vile hawa vijana tutasonga mbele. Na mpango yetu si ni bottom up. Si tumekubaliana. Si tuko na chama. Si tuko na mpango. Si tumejipanga. Tumejipanga, hatujajipanga. Wale wanasema tumejipanga tayari, nione kwa mkono. Nione kwa mkono. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee. Unajua wale watu tunashindana na wao ni watu wa kiburi na madharau. Wanataka sauti kubwa ndio wasikie. Harambee. Sasa wamesikia. Harambee. Harambee. Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA. UDA. Na wana tuko chonjo. Hapa niko na viongozi. Niko na Kemani Eshowa.
Kamu akimoya ka. Katika kile kwa sababu magani yako. Mheshimiwa naibu wa rais, hata mimi niko na swali moja kwa hiyo watu ya Kamwangi. Demoria ka ni kamboria. Demoria. Nenyo moto mira MP wa nyo moto wa kwa raia. Eh? Eu godo na kenu mari. Metodo ne jori ni okuore moko eda kemo doke abita da wili kana moko eda haslo oyo oyo ne moko manake oyo moko mea asra kana moko mea kita da wili ne urba oine oyo ruto ruto ruto. Dauga, dauga harambele. Muga yudie. Nigeva nyora gavana. Ule hako dukio. Na wajikoshi olambo ya kitanda wili maigwe. Harambe. Harambe. Jabele na mameru mani moko menyite lila. Mame ike. Urubo oide. Kinya state house. Mwana ni amela adime. Hapa niko na Rigathi Gachagua. Adwa kabu wa bimurega. Mure okuo. Namo yomere ilie. Ode siya dirakara. Ode kebo kiki oka. Ode mwa kebo siya rabi. Japa neno. Neo mureda. Ode asha abio. On est là, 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 on est là. Salama, watu wa Gachundu North hamjambo. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Bas, tuliwaambia hapa. Pamoja na mheshimiwa Uhuru Kenyatta yake kuu. Ruto yake kumi. Bas hapa hatuondoki. Sisi hatumchagui kitendawili. Yeye ndio alipeleka mheshimiwa Uhuru na Ruto aliwapeleka sisi ICC. Si alienda kuwafunga hawa. Si Mungu alitusaidia. Sisi wafuasi wa Jubilee milioni nane kauli moja tuliamua tena miaka kumi ya Uhuru na miaka kumi ya nani? Miaka kumi ya nani? Wangapi wanampiga kura Ruto? Asanteni sana. Asante sana Aden Duale. Niko hapa na Ndende Nyoro. Kamwagie! Kamwagia! Daiwa UDA toka uwa kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Adwa kamwagi! Yeah. O, neguwa mkorago! Yeah. Higo siyo ve! Yeah. Mutirega! Kaka kamwagi! Iyo mutirega kaka kamwagi! Aterere, nimooni ya duwaria, nimaati ya goiki ya mahiga. Adoge na matika ya mahiga, mwona kura gotire. Wakere, tathikere ya yaha.
ni muraiguire muthuri wetagwo kibico akira andu a Kenya mamerie tunyoi kana mutina moigua ni mukwenda tugire kibico bu kana tugire kibico bu jega ni mwagwa kibico aende kibico aende Kenya mamerie tunyoi aracoka arauga ati magurire andu a Kenya mikanda meite no tukwenda kwira kibico atiriri ithuĩ tutigũagũaga na ndangĩtũtica niĩ guka arĩ mau mau na twĩ ciana cia mau mau na ithuĩ hapana watu wa kũtithatishwa ithi nĩguo mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gĩthurano mwaka ũyũ ũngĩ ithe ti gĩthurano President Vitore, eta kwa tia. Neguwa maigu ya legare. President Vitore, eta kwa tia. Next year, 2022, toga adhura o. Toga adhura o. Na kia makereko. Na kia makereko. Deki omono adhua kamuaki, na gayamura adhime. Niko hapa na Bottom up. Bottom up. Aya, niko hapo na mheshimiwa Kigo Njenga. Kutoka kana kwamu mpaka kule na seka mwenyaka
Asante. Asante. Asante sana bwana Kigonjenga. Niko hapo na mungwana mwingine anaitwa BK Karanja. Awasalimie. Asante. Asante. Aya. Tuko na mheshimiwa mwingine engineer. Engineer panda hapo bwana engineer. Asante. Tuko hapo na kijana mwingine anaitwa Mugo. Panda na inywe, mpango ni bottom up. Na round hii vijana hatutakaa kando, tuko ndani. Mheshimiwa tunasema hivi hapa, sio upano wa mkuki na sio urefu, ni ukali. Nyororo! Nyororo! Thank you, Mono! Kamwangi! Kamwangi, ya! UDA! Naitwa Emma Wangare, Mama Mwiko, na naomba kula za Women Lab. Nawapenda! Wangoi, nimekuja kuomba kazi ya Women Rep na tutasaidia na sindio? Munapenda Ruto? Ruto! Ruto! Asante. Haya, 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 haya. Profesa Ikenya na Ruto! Profesa Ikenya na Ruto! Profesa Ikenya na Ruto! Siku imefika, nilikuwa navaa kofia kwa sababu nilikuwa nangoja uje hapa kwetu. Nimekuja. Umekuja, sasa walikuwa wananiuliza tutasimama na chama gani. Kuanzia leo, mkumbuke profesa ni Profesa Ikenye na Ruto. Ruto! Ruto! Wajira wa Mwadhiga, nimete mwena wa Kiabu, mwena wa Mwoga, na draho ya kura siya Women Rep Kiambu County. Mwadhimo. Come on, yeah! Come on, yeah! Era was America, yeah!
Mheshimiwa Rais, nataka kuambia watu wanapenda amani sio vita. Hawa hawarushi mawe, wanarusha kura. Hawapandi juu ya mlima, tuko huku bottom. Sisi hatusomi vitendawili, tunasoma Zaburi. Simama ndio hao. UDA! UDA! Maneno kahegete ya seneta. Lauda! Nyanya inamoko seneta na mwanaku. Seneta amepatikana. Asanteni sana. Kamwangie! UDA! Watu wakamwangi, kitu ambacho ninataka kusema ni ya kwamba mimi ndiyo mbunge wa kwanza kwa Hustler Nation. Na mimi nawatangazia ya kwamba wale aspirants ambao wako kando na Hustler, Hustler ndiyo mambo yote. Muingie ndani ya Hustler UDA baka tumalize baka mwisho. Ruto aingie State House. Ni wangapi wanasema Ruto? Ruto State House. Kabisa, kabisa, kabisa. Kamwagia. Kamwagia. Nimwake na kwa maja abeno. Nimwako wa mama ake. Abo itere kaite mwire. Nye guito abo ite mehare mevite tu waguka. Kwa barea masharia ake taiga kou. Na nye derai kirio jaya senet. Nye do wakoga mana Hustler Nation. Na nye derai mera terere. Dikogo wagoa. Kamatea. Tobo jabati ikere. Tunajua kabisa hii mambo ya vitendawili hatutaki, si ndio? Hatutaki vitendawili. Tunataka vitendo za wili. Ama namna gani? Hatutaki vitendawili, tunataka vitendo za wili. Neguo. Hustler! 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 Haya maradhimu. Mheshimiwa Deputy President wetu, hawa watu wa Kamwangi ni watu wa maana sana. Wasaimu walinipatia kura zote. Ikabula wale ambaye waliongozwa na DCI na ESCC kuona mimi na Sonko tunatakiwa tuende nyumbani, kwa sababu walikuwa nafikiria ati nikienda nyumbani takataka itaisha. Mimi nataka niambie DCC, DPP na ESCC ya kwamba raisi wale ambao waliiba COVID pesa ya KEMSA, raisi wote wapelekwe kotini. Wale raisi wengine waliiba kiwanja huko huko Ruaraka 1.5 billion pia wapelekwe kotini, kwa sababu siasa, kwa sababu kushika sisi na kisiasa. Lazima hao wenyewe sahihi wale wanajua hawezi zima sisi, hawezi zima baba yao kwa sababu ya kumishika. Mahanga imahanga ya wezo mame ye. Ona mani itatiko goa goa. Ona mani itatiko goa goa. UDA! Arabe! Arabe! Mwako uroka, mweriwe nana, deasho kore uko, jetile getekia gabana, Ia na abera kau itu orang dah lupa ga, mana dia merah gimana mana, thank you. Jina ju, ada kamu lagi mana ya? Tuan Jabeno, betul aku Tuan Jabeno,
Ado agemo mokondi na mboga mereire na tuwe kwe hasla, hasla, hasla. Jina pekee. Jina kwa sababu imekuwa giza maifai. Aya. UDA. Mheshimiwa Kariuki Kanyinge, Chania 001 na form ni UDA na hasla. Aya, hiyo mwingine. Kuja. Kanyaga hapo. Na wodi yako. Jotwa Mwara Mwamairo Chania Kamwagi. Asante. Sana. Aya, mwingine. Charity Women Rep Kiambu County. Na yu. Asante. Hiyo mwingine. Martin Dongo inaina Gateri Ndara Chani Award. Asante. UDA. Mimi ni Patrick Mwangi Nganga Arap Tokara, dereva wa boda boda, aspiring MCA Kitabokoni Ward. Asante. Asante. Asante sana mheshimiwa. Thank you very much. Aya, huyo mwingine. Panga haraka juu wewe, wacha kusubaa. Very good. Aya. Majina boss. Moses Muturi, MCA aspirant. Asante. Katongora. Very good. Next. Asante. Katongora Wali, Manuat. Asante sana. Asante. Next. Kamadio. Wa Kangala Chanyon. Chanyon inare na Kangala. Aya. Aya. Thank you, Kangala. Asanteni sana watu wa Kamwangi. Mimi nataka niwashukuru sana. Najua mnatungojea muda mrefu, lakini tunashukuru Mungu tumepata hii nafasi ya kuzungumza na nyinyi. Mimi nataka niwaambie, we promise you we will not let you down. Tutafanya bidii tuunganishe Kenya na tuhakikishe ya kwamba yale mambo changamoto yako taifa letu, tunafanya kazi ili tuyatatue. Asanteni sana Kamwangi. Mwadhani ya muradhime vio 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 vio. Mungu wabariki sana na tunawapenda. Mungu wabariki sana watu wa Kamwangi. Asanteni.
asanteni sana. Na shukurani kwa kuvumilia. Thank you very much. God bless you.